Hakika NMB Bank karibu yako, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa ukitumia benki ya NMB, na nikwambie tu hutokaa ujute hata siku moja, kwani utajiraumu kwa nini umechelewa kutumia benki ya NMB. Tumie sasa. Na katika habari nyepesi asubuhi hii leo tutaanzia kule Tokyo nchini Japan, kisha tutakwenda kule Ireland, na mara baada hapo tarajia kutazama lojiri kutoka hapa Bongo katika habari nyepesi. Kwa wale wamiliki wa bar, kwa wale ambao wanapenda kwenda bar, sikiliza hii inakufaa sana. Kule Tokyo nchini Japan, baa moja ndogo iliyopo kwenye kitongoji cha Shinjuku katika jiji la Tokyo nchini Japan imeweka utaratibu na wakataza wateja wake kutoenda katika baa hiyo wakiwa wameongozana na mtu yoyote yule. Yaani baa moja ndogo iliyopo kwenye kitongoji cha Shinjuku katika jiji la Tokyo nchini Japan imeweka utaratibu na wakataza wateja wake kutoenda katika baa hiyo wakiwa wameongozana na mtu yoyote yule. Kwa maana nyingine ni kuwa mteja anayetaka kwenda kwenye baa hiyo aende akiwa peke yake, hakuna kwenda na mpenzi wake wala mshikaji ama rafiki. Uamuzi wa baa hiyo ndogo iitwayo Hitori Bar umewekwa kwa lengo la kuwafanya wateja wake kukutana na watu wengine wapya maishani mwao. Na ili kuonyesha msisitizo, uongozi wa baa hiyo umeweka tangazo kwenye mlango mkuu wa baa hiyo linalokataza marafiki ama wapenzi kuingia ndani ya baa hiyo, na kila mteja anatakiwa aingie akiwa peke yake, na akifika ndani atachaguliwa mahali pa kukaa na wahudumu ili kuepusha ujanja wa marafiki kukutana ndani ya baa hiyo, kila mmoja akiwa ameingia kivyake. Na ingawa utaratibu huo unaonekana kama wa ajabu mno, lakini wateja wengi wanaofika kwenye baa hiyo wameonekana kufurahia, wakisema umewapa nafasi ya kukutana na watu wapya na kuondoshia usumbufu wa kuzungusha round kwa marafiki wao wa siku zote wanaoenda nao hapo baa. Uzuri wa utaratibu wa baa hiyo ni kwamba wateja wanaruhusiwa kuzungumza na wenzao watakaokuwa wamekutana nao katika meza yote ile ambayo atakuwa amechaguliwa na mhudumu. Ile mupe muruke katika baa hii hakuna, kwani sura mpya na kukutana ikiwa imekaa mezani na metapa yuko vizuri, mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Ni kule Tokyo nchini Japan. Sikiliza hii ya kule Ireland. Ukisikia wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, basi hapa ndio hasa. Vichekesho ambavyo vimechanganyika na huzuni na furaha vilitawala katika maziko ya veterinari mmoja wa jeshi la Ireland baada ya sauti kali ya askari huyo mstaafu kusikika toka kwenye jeneza lake ikiwaomba waombolezaji wafungue jeneza ili atoke nje. Yaani vichekesho vilivyochanganyika na huzuni na furaha vilitawala maziko ya veterani mmoja wa jeshi la huko Ireland baada ya sauti kali ya askari huyo mstaafu kusikika toka kwenye jeneza lake, ambapo walikuwa wakiomba waombolezaji wafungue jeneza ili atoke. Sauti hiyo iliambatana na vishindo vya kugonga jeneza ilisikika muda mfupi tu baada ya jeneza la askari huyo kuingizwa kaburini na mchungaji aliyekuwa akiendesha ibada ya maziko kumalizika kumwombea askari huyo mzee aliyepigana vita vya pili vya dunia. Wakati waombolezaji wakiwa wametulia baada ya saa ya maziko, kila mmoja akitafakari safari ya mwisho ya Sergeant Shai Bradley, ghafla ilisikika sauti ya sergeant huyo ikiuliza, "Jamani, niko wapi huku? Mbona kuna giza sana? Huku mlikoniweka siko kwenyewe." Sauti ilisikika hafifu ya kugonga kwa jeneza, na sauti ikiendelea kusema, "Oya, mnasikia lakini nifungulieni, huku kuna giza kali sana." Kusika kwa sauti hiyo ndiko kuliko kuwafanya waombolezaji wakiwa watoto wake, wajukuu na askari wenzake wa veterani kuangua kicheko cha furaha na huzuni kwa kufurahi mzaha wa mwisho wa askari huyo ambaye kabla ya mauti umfike tarehe 6 ya mwezi huu na kuzikwa tarehe 12 aliwataka ndugu zake na maveterani wenzake kufurahia wakati wa maziko yake. Kwa sababu hiyo sergeant huyo aliyefariki akiwa na umri wa miaka 92 alirekodi sauti yake akisema maneno hayo kabla ya kufariki, na aliagiza siku ya kuzikwa kwake zifungwe spika makaburini na sauti hiyo ichezwe mara baada ya ibada ya maziko ili kuwafurahisha kwa mara ya mwisho marafiki zake. Imetoka kule Ireland. Unaendelea kusikiliza habari nyepesi kutoka hapa Radio 1, kituo cha bora cha matangazo nchini Tanzania. Sasa sikiliza hii ambayo imetokea hapa Bongo.
Jamaa mmoja ambaye ni mwendesha bodaboda maeneo ya Kigamboni, siku moja usiku wa manane alikuwa akitoka maeneo ya Feri anakwenda maeneo ya Mji Mwema. Alipofika karibu kabisa na Mikadi, kuna katika ile bichi ya Mikadi maarufu, mbele kidogo alikutana na dada akiwa amesimama usiku. Alimpita, lakini mara baada ya kumpita kwenda mbele, imani ikamjia kwamba saizi ni usiku, mwanadada yupo katika maeneo haya siwezekana kwa si mazuri, ngoja nirudi niende nikamsaidie. Kufika mpaka pale, akamuuliza yule dada, unakwenda wapi? Dada akasema, mimi naelekea maeneo ya Geza Juu. Una shilingi ngapi? Dada akasema, mimi na shilingi 1500. Akamwambia sawa, ya chenji ama kamili? Akasema 1500 yangu ya kamili. Akamwambia panda. Akamchukua dada akapanda katika bodaboda na wakawa wanaendelea safari yao. Kufika Geza Juu, yule mwendesha bodaboda akawa amesimama kwa lengo la kumuuliza yule dada, unaelekea upande gani? Hamadi kugeuka nyuma katika sita ambayo alikuwa amekaa dada, hamuoni. Kama ungalikuwa ni wewe ungelifanya kitu gani? Hizi ni habari nyepesi.